Sorry, no, I got a functioning. If I see, now we ended the functioning. Yeah, you see, Masinga, and then this is a little bit in a row. So please, Nimu, you understand, Nuruaku Kanin and you. Congratulations, Ndeke ya Muthanga. My dear Anna, the Katrin, I buy a Muthanga. You won't buy it. You won't buy it. You can see. Now, one of the name youth, and I'm from Siakumuka at a Koko. No, no, I want to buy. That on being a Lanzio in Nenewa, I invite more company. Nilum from Sida Kumuata, and especially the Kamuka, and Nidiba and the Nukana and Niwa. Eh, well, like Betiake, Nakana, Nine Stella Mengele, Ulano in Yake. Ugona na do and Yakulia, it is Stella, Nua in Ya, Adomosia, Kimana, I can never do what. It don't want the Nid Nailawa, can I get to Marcia and I went away in Yake. Nine in Aqua. Umundi matuko yukumi mwe wakata tu. Last year matuko yukumi mwe wakata tu naatikia msee wakwa. Na kwa natiwa nendiwa. Na the other side, bala nyeye nasia ye. Nudu nini isi tuye ingi pia ba, tuya kandiwa, tuyo nasia nandiwa. Na kwa nasia, na kwa ni take that position ya ukwata. Akandiwa that I'm on a youth because I am 33 years old. Ndiyo ba, nituwa mwe wapi ba, nituwa bikani ya. Ana youth mwevo. Lakini ni mwana youth ni nasia na hile. I'm busy, Muendo. My first born is 12 years old, and my second born is 3 years old. My end is 3 years old. My woman is your best. So, my woman is your best. So, nikienda kumalizia. Music yetu. Najua kambani. Tunafanya kazi mingi sana. Nimubo ya nudu none isi kwe kundukitha au po ketha. Ingu wata niondetha hapo muno. Kana ina kenga na Stella. Nimedanganya. Ninge waomba. Kama inawezekana. Tushikane mikono. Nudu mba itu mukamba asia. Chaki mwaki yuanda. Sindio. Kuna wale walianza kitambo kama bisengu. Kwa wadi wabu ndibata yu muno. Kwe na. Ati. Ete mundu nikata. I love that song. So congratulations. So wale walianza kitambo kama wewe na wengine wengi. Tushike wale wengine upcoming musicians. Tuwashikeni mikono. Na wale wengine wako na talent tofauti. Baitu ni mwabi kama lani. Tuwashika tu mkono. Kama kuna kitu nataka pale kwa ababu na mwamba tunaenda hapo. Sindio? Nye ndio na weba ndato mothi. Ni sawa. Na nundu ni na madhanu kana ni na biti mwingi muno. Na wenduwa kwa nubi kanesa. Tukuje pamoja, tuweze kusaidiana. Sawa. Na hindi ya mwuzo njika landi. Alamu wate ya siyasa. Simuliona juzi nilienda kupeana chakula mahali pale Katangi. Simuliona. Kwa nduwamu muna kwa tieleunga nukwe. Amu kupata chakula. Itarudi na ingine. Lakini ukisikia mwenzako walipata, useme hiyo ni bahati yake, wewe ndio next. So, nilienda kupeana chakula na yule sitting MP, yule alitangazwa, mimi ndio nilikuwa nimeshinda yeye ndio alitangazwa. Nimwa kwa jeju ndi. Nimwa kwa jeju na amuya. Na asia hii. Ninye na asinde ete wakiti otangazo mundu. Lakini ni bayu ndu 2023 ngeza, but ya romba itu. So, 2027, sorry. So, nilienda kupeana chakula, tukaletewa vitamini sana huko. Mimi ningeomba nyinyi kwa sababu nyinyi mnaongeaka na wale viongozi ambao mmechagua. Ukienda kuongea na kiongozi wako, kufanya ile kitu yenye tumeona His Excellency the President amefanya. Si mnaona sasa hivi ana support Raila Odinga. Na anamsupport kwa nini? Kitu kile wa unity of purpose. Tukakwata na moko nikana kitu kisiochuke. Baito hiyo bidaya sasa chiedenu. Sasa hii kama yule alisimama na Wiper, yule amesimama na UDA kama mimi, sasa hiyo maneno imeisha. Sahi ni wakati wa kushikana mkono. Kama kuna kitu na kujia wewe mama, tunaitafuta vile tutakuletea hiyo kitu. Lakini sio wakati wa kupigana. Baitu wakaini bigebau, nandimuya, kaina mwadhime. Na asanteni sana kwa kunisikiza. Tutapatana tena next time. Thank you.